Je, uko na bao? Usidharau hiyo bao. Inaweza kukununulia pikipiki hii aina ya TVS pap mara moja. Na sio hiyo tu. Inakuja na insurance na driving classes. Wow! Kununua ni rahisi sana. Ingia M-Pesa menu, pale kwa pay bill weka 777-892, account weka bidi yako, kisha kwa amount weka 20 bob peke yake. Papo hapo utapokea confirmation message itakayokujulisha kama bidi yako ni unique.